Rekodi zinafunguka. Kama kawaida, karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi zinafunguka. Huu ndio wasaa na muda kama huu ndio unapatikana sehemu hii ambayo watu wengi wananitazama, watu wengi wananiona. Karibuni sana katika hiki kipindi cha Kodi zimefunguka. Mimi yule yule wenu, jina tamu, jina pendwa, jina zuri sana na yonge. Karibuni sana. Asanteni sana. Leo nije na jambo moja. Kila kiumbe kina namna ya kuishi. Kila kiumbe kimewezeshwa kiishi. Ukijiona wewe unashindwa kuishi, umeshindwa kufuata kanuni. Ukijiona wewe upo pembeni ya maisha, basi wewe umekosa kanuni. Kwa hiyo kila kitu kina kanuni. Usione hata mnyama pia ana kanuni. Mdudu ana kanuni. Kwa mfano, naweza nikatolea mdudu kama sisimizi. Sisimizi ana kanuni yake. Ndio maana natamani hata kumvutia mtu kwenye shimo lake, kwa sababu ile ni kanuni yake. Yeye chakula lazima akahifadhi. Chakula lazima akahifadhi. Hata itatokea siku atatoweka pale, lakini pale chakula utakikuta tu ndani ya shimo lake. Kwa hiyo yeye anaishi kwa kanuni yake. Chochote anachokiona lazima akichukue akakihifadhi. Laiti kama binadamu angejua kufuata kanuni ya sisimizi, wengi tungekuwa tuna maisha mazuri. Tungekuwa na maisha ambayo hayaleti shida. Ukimchukua kwa mfano kuku wewe unayemfuga, japokuwa unamfuga wewe, lakini yeye anafahamu saa 12 ni muda wa kutoka nje kwenda kutafuta. Saa 12 jioni ni muda wa kurudi ndani, utamkuta amekaa mlangoni anakusubirishia umfungulie mlango aingie ndani. Yeye ni kanuni. Hajaumbika kama mwanadamu, lakini yeye anatambua vizuri sana. Mbwa wako wewe umemfuga, anatambua kwamba hii harufu ni ya mtu mbaya, hii harufu ni ya mtu mzuri. Ah, huyu mimi sijamuelewa alivyolivyo, lazima anaanza kujikinga yeye mwenyewe kwa kupiga kelele. Wewe unasema labda kuna kitu kibaya nje, lakini cha kwanza mbwa anatamani kujizuia yeye ili asizulike. Ndio maana anajitambulisha, niko hapa nitakung'ata, kumbe haua, pengine hana uwezo hata wa kung'ata. Kwa hiyo kila kiumbe kimewezeshwa namna ya kuishi. Ikiwepo wewe mwanadamu ndio umependelewa zaidi. Ila namna ya vile ulivyopendelewa, wengi wamejisahau, wametoka nje yao. Hawapo ndani yao. Wenyewe wamekaa nje ya wao. Ndio maana hawawezi kuendana na kile ambacho kimewezeshwa ndani yao. Wapo nje. Sasa utaendeshaje kile kilichowezeshwa ndani yako? Ndio maana kila mtu ameumbiwa kitu chake. Sio wewe kwamba hauna kitu, wewe una kitu chako. Ila namna ya wewe kujua kama una kitu chako, lazima uingie ndani yako ili ujitafute, ujione, kisha ujifanyie wewe cha kwako na ukipende wewe. Ndio msingi wa kila mwanadamu. Kwa hiyo kadiri vile ulivyoumbika, ukajisahau, ukatoka nje, basi wewe maisha yako yote yatakuwa manunguniko, malalamiko, shida, dhiki, kwamba kumbe wewe umesahau kanuni. Kanuni kuu ya mwanadamu ni kuijua asili yake. Kodi zinafunguka. Usipoijua asili yako, hakika wewe ni mtu wa kuangamia tu, kwa sababu maarifa hutoyapata. Utakachotaka kukishika, utakishika cha wenzako, wewe cha kwako hautakuwa nacho hata siku moja. Na ukitaka kujua hayo, lazima ujitafakari wewe, ujiulize wewe,
Usimuulize mtu, jiulize wewe. Mimi ni nani? Mimi ni nini? Na nimefika hapa ulimwenguni kufanya nini? Na kama je kuna Mungu, Mungu huyu anataka kunisaidia nini mimi? Hayo maswali yote natakiwa ujiulize wewe. Wengi tumezoea kufanyiwa. Ndiyo makosa ambayo wanadamu wengi tunapotea. Tumezoea kufanyiwa. Tumezoea kuaminishwa. Pasipo kuaminishwa, mtu hataki kubadilika. Ukimuuliza mtu, unaamini nini katika imani yako? Hajui anachokiamini, ila anasema mimi nina imani. Kila mtu na imani yake. Imani yako wewe ni nini? Mimi namuamini Yesu Kristo. Sio wewe sasa. Imani yako wewe sio wewe. Imani yako wewe ni Yesu Kristo. Kwa nini usiwe imani yako ni wewe mwenyewe? Tunaamini tuna Mungu mmoja. Tunaamini tuna Mungu mmoja. Sasa imani yako wewe ni kipi? Unaamini kuna Mungu mmoja. Sasa katika Mungu mmoja kuna imani, inatakiwa uishike imani yako. Unaamini nini? Imani yako ni nini? Tunaamini kuna Mungu mmoja. Sawa? Imani yako ni nini? Kila mtu na imani yake. Unakurupuka tu, unasema tu, ujui kitu unachokiongea ni nini. Ndio kasoro ya Waafrika wengi ambao tupo, ambao tunajikandamiza wenyewe. Tunaaminishwa na tukaamini na tukasimama kwenye misimamo ya wengine, tunahisi tupo katika ukweli, kumbe tumefunikwa. Sisi tupo katika giza, ila tunaamini tupo katika mwanga. Kwa sababu niwaambieni kitu kimoja, huu ulimwengu umeumbwa katika mchakato. Wenyewe upo katika mchakato wake. Kila kitu unachokiona kina mzunguko wake. Hamna kitu kisichokuwa ndani ya mzunguko. Kila kitu kina mzunguko wake. Kwa hiyo sisi wazungu wametuambia dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Kumbe anayetakiwa kujizungusha kwenye muhimili wake ni wewe, sio dunia. Dunia yenyewe ipo katika mchakato wake. Inadhalisha, inavuna, inadhalisha, inavuna. Yani yenye ina mchakato huo. Kadiri ya vile jua linapochomoza, ndipo linapoenda kutua. Maji yanapotoka baharini, ndipo yanaporudi tena baharini. Yani kupwa na kujaa, ndio kule kule. Yani hakuna kitu kingine. Kwamba asubuhi ya saa moja, kuna ya saa moja ya jioni. Kwa hiyo unapoenda kutokea, ndipo utakapoenda kutua pale pale. Ndio kanuni ya ulimwengu imetengenezeka hivyo, kwamba mtu yoyote alipotokea anaenda kutua pale pale. Sasa wewe mfumo wako umeutengenezaje? Kama unajua kwamba natoka hapa naenda kutua pale pale nilipotokea, nini sasa utakachokifanya? Ndio inabidi ujiulize kwamba kuna njia nyingine tofauti zaidi ya mimi mwenyewe. Kuna njia ya kukiamini kingine tofauti zaidi ya mimi mwenyewe? Nimeumbwa ndio, nipo ndio. Nani ninayemuona katika ulimwengu zaidi ya mimi mwenyewe? Kwanza anza kujiona wewe mwenyewe, kisha ndipo waone wengine. Wewe ndio mwanzo. Wewe ndio mwisho. Wewe ndio unayezaliwa. Wewe ndio unayekufa. Sasa unayemtafuta huyo Alfa na Omega, itafikia siku usije ukashindwa kumuona. Kwa sababu cha kwanza, Alfa na Omega amekufanya uwe wewe, alafu wewe unamtafuta tena yeye. Yeye ameshakufanya wewe ndio uwe Alfa na Omega, lakini wewe unamtafuta tena Alfa na Omega. Jitafute kwanza wewe. Wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Hayupo unacho wewe, hamna kingine unachokiona zaidi ya wanadamu. Dhambi unaiona kwa wanadamu. Wema unauona kwa wanadamu. Baadaye mtu anakuambia wewe kuna shetani, kuna mtu fulani. Sasa jitathmini sana. Shetani anafanya nani na wema anaufanya nani? Lazima ujitazame wewe kwanza. Huyu shetani ni nani? Sisi tunapenda kuaminishwa. Hichi ndo mimi kinachoniuma zaidi. Kwa sababu lazima ujitafakari katika akili yako. Wewe umepata wazo. Je, wazo lako unalitumiaje? Wewe umepata njia. Je, njia yako unaitumiaje?
Watu wengi wanapenda kuamini kwa sababu tumeaminishwa kitu hiki kimoja. Pasipo Biblia, basi mtu mwingine hawezi kuongea chochote. Kodi zinafunguka. Na ukitoka nje ya Biblia, watu wote watakuita shetani. Ndio ubovu wa sisi. Hatujui kwamba asili ya mimi ni nini. Hatutambui asili yangu mimi ni kitu gani. Sisi tunatambua asili yangu mimi ni Mungu wa kwenye Biblia. Hapana. Kama ukamwamini Mungu wa kwenye Biblia, basi utashindwa kujiamini wewe. Wenzio wamekutengenezea kwamba wewe upotee kwa sababu unashindwa kujiamini wewe. Mungu amekuweka wewe kwenye nafasi yake. Hayupo mtu mwingine aliyemweka. Yaani huyo wanayemuita Mungu au aliyeumba, yeye hajataka kuonekana. Ile nafasi yake ameionyesha kwako wewe. Sasa wewe ndo wakufanya. Wewe ndo unayekutana mke na mume, mnapata mtoto. Mpo kwenye uumbaji, kwenye ushirikiano. Amekuonyesha wewe kwenye nafasi ile. Lakini wewe bado unaitafuta tena nafasi ya yule aliyokuonyesha kwamba wewe ndio nafasi yangu mimi, fanya chochote kwa misingi yangu mimi nimekuweka. Hayupo mwingine aliyomweka. Mimi ndo kaniweka yeye. Nimalize mimi, nimuonyeshe yeye. Kwa mfano wake yeye, kila kitu ninachokifanya kipo kwa ajili yake yeye na nguvu yake yeye. Nimesimama kwa nafasi ya yeye. Huyo aliyeniumba. Japokuwa Biblia imetulazimisha tuite Mungu, tutaita. Maana tumelazimishwa. Sio hiari yetu, kwa sababu toka tumezaliwa tunaaminishwa. Lakini wazee wetu walikuwa na majina tofauti tofauti. Ukienda kwenye Wanyakyusa sijui walikuwa itwa Mulungu, wengine Chapanga, wengine na kila mtu alikuwa na jina lake. Na jina lake lilikuwa linasaidia kwamba bibi bwana naenda kuomba. Ne, bwana tusaidie Chapanga, tutanga tilai nini na nini, na maombi yanajibiwa. Huyu Mulungu ndio na nini nini na nini, maombi yanajibiwa. Huyu nini na nini. Kila mtu alikuwa na asili ya jina lake ambalo ameliita tofauti tofauti, lakini sio kwa niaba ya kumuita mtu huyu mmoja. Kila mtu aliita asili yake yeye. Atukulekewa kwenye asili moja. Sisi hatukuwa kwenye asili moja. Kila mtu alikuwa kwenye asili yake. Tuitathmini jamii yetu vizuri. Tuiangalie jamii yetu vizuri. Ujiulize wewe, ni nani na ni nini? Na nimewekwa hapa kwa ajili gani? Nafasi hii niliyopata nifanye nini? Ndipo utajijua wewe ni nani. Nafasi aliyokupa yeye hakukosea, ila nyinyi mnaona amekosea. Ndio maana mnaishi kwa manunguniko, malalamiko. We Mungu, we, mimi nateseka duniani. Nani amekwambia habari hizo? Wenzeni wamewagea manunguniko, wenyewe wanaishi kwa amani na furaha. Wenyewe wana muda wa kwenda kurelax tu. Wanatembea mitoni huko nani, ufukweni mwa bahari nini, wanafanya chochote wanachokitaka. Lakini nyinyi wamewapa mipaka kwamba wewe uko mwako Mwafrika mwisho hapo. Kodi zinafunguka. Mzungu anafikia stage anatembea mpaka na dada yake. Hana hofu. Ila sisi tumetiwa hofu. Kwamba wewe, hiki hakipendezi. Hiki hakipendezi. Bora tungeifuata asili yetu. Asili yetu sisi tulikuwa tunaenda kwenye ukweli. Mimi baba yangu kwenye familia yake litakiwa mimi nioe watoto wa shangazi yangu. Ndio tulikuwa tunaishi kwenye ukweli. Kwa sababu ukoo unaendelea kudumu katika ukweli. Njia zinakuwa moja. Sehemu inakuwa moja. Hii ndio ilikuwa nguvu kuu ya ulimwengu. Sasa hizi kila mtu amebadilika. Taswira, akili, upeo, nguvu, wote tumeishiwa. Lakini zaidi zaidi tunazidi kuomba na kupiga magoti. Tuendelee kuomba na kupiga magoti kama majibu yatapatikana. Mimi nawaambieni hayatapatikana majibu kamwe
kama tusipojitambua kwamba hii hali tulioletewa ni hali ya watu wapofu, sio wenye ufahamu, watu wa akili iliyoganda, kwamba wanaamini wasichokijua, wanashindwa kujiamini wao wenyewe. Jiaminini kwanza nyinyi wenyewe. Wenzenu wanawaandikieni kwa mafumbo, ibada njema inaanzia nyumbani. Ile ni fumbo. Kwamba asili ya Mungu iko ndani yako wewe, nyumbani kwako wewe ni ndani humu. Wewe ndio wewe, ni uko ndani humu kwenye hili gamba. Ndio nyumba yako hili gamba. Wenzenu maandikieni ibada njema inaanzia nyumbani. Kumbe asili yako wewe ndio inayotakiwa, sio asili ya mtu mwingine. Wewe unaimwamini nani? Jiamini wewe, tengeneza wewe, fanya wewe, jione wewe. Kila kitu kiko kwa ajili yako wewe, na ukifungua fikra yako na ufahamu wako utajiona siku zote katika nuru, sio katika giza. Mimi siamini katika giza. Mimi naamini vyote vilivyokuwa katika ulimwengu ni vya kwangu, vimeumbwa kwa ajili yangu na vinafanyika kwa ajili yangu. Wema na ubaya ni kwa ajili yangu. Uzima na kifo ni kwa ajili yangu. Vyote vilivyomo katika ulimwengu ni vya kwangu. Ndio maana wenzetu wengine wana uwezo wa kutembea na kuzunguka katika sayari tofauti tofauti. Mwafrika gani anakuwa anafikiria kwamba je, niweze kutembea hata kwenye sayari moja nyingine? Nani anafikiri kwamba mzungu alichojua hiki nilichoumbiwa ni cha kwangu, ngoja nikakitazame? Sisi hatujui. Mtu kimwambia ulimwengu umegawanyika katika galaxy tofauti tofauti, atauliza galaxy ni nini? Hajui. Amesoma mpaka chuo kikuu, kimwambia galaxy ni nini, hajui maana ya galaxy. Kumbe ulimwengu umegawanyika katika galaxy tofauti tofauti. Kodi zinafunguka. Sisi tunaambiwa tu Samsung Galaxy, hatujui kwamba maana yake ni nini. Kumbe wenzetu wameangalia katika ulimwengu kuna vitu tofauti tofauti, galaxy tofauti tofauti, lakini sisi kufafanua hatujui, kwa sababu tumeganda pale pale walipotugandisha wao kwamba nyinyi kuna Mungu, ombeni hivi, fanyeni hivi, mtapata manufaa. Hakuna. Tutabakia kuwa tu hivi hivi. Matajiri wote watatokea nchi za nje kwenye wazungu, matajiri watakaoshikilia ulimwengu na kila kitu. Sisi tutaendelea kuitwa mataifa ya umasikini, hasa hasa Tanzania tutaitwa sana masikini, kwa sababu hatujaamka, hatuna fikra yoyote, hatuna wazo lolote. Kila kitu kinataka kwenda kutumika nje. Gesi itatumika nje, dhahabu itatumika nje, almasi itatumika nje, tanzanite itatumika nje. Yaani kila kitu, mpaka maji yetu ya moto inatakiwa yakatumike huko nje. Maana tuna vitu vingi, hatujielewi, hatujitambui, hatuna wazo la kutengeneza chochote kwenye vile ya vitu vyetu. Tunampelekea mzungu ambaye naye anayeyusha, anatengeneza cheni, anatengeneza siju pete, anauza kwa gharama. Sisi tunashindwa, tunawaona watu masonara, hatuwataki kuwakusanya na kuwatengenezesha kuwa kama kiwanda ili kitengeneze kitu fulani. Hatuwezi. Ndio kwanza unaanza kumkamata, kumzoofisha na kubakia hali ya chini. Kama anaweza kuyeyusha madini na kutengeneza kitu cha thamani, kwa nini msifungue hivi vitu vikasababisha kwamba na sisi tunatoa cheni kadhaa zinaenda kuuzwa nje, zinavalishwa Tanzania. Bwana, Tanzanite safari cheni zake zimevalishwa kadhaa. Tunashindwa. Yaani sisi hata wazo tumekosa. Kwa sababu tunaamini kwamba kuna mtu mwingine atasimamia maisha yetu. Mimi nawaambieni, kama tusipoamka hayupo wa kutuamsha zaidi ya kutuzidi kuzulaza. Tuamke wa Afrika, na ikiwepo Tanzania zaidi. Maana wa Tanzania, hey, moto unatuwakia, kwa kuwa hatujui tunakokwenda, hatujui tunakotoka. Asili ya Mungu ni mwanzo na mwisho, na asili ya mwanadamu anazaliwa na kufa. Ndio huu ukuu wa Mungu. Alichokifanya kimefanyika, hakuna kingine kitakachofanyika zaidi ya wewe
uliofanywa ukafanyika, na wewe ndio unayetakiwa ufanye, sio mtu mwingine zaidi ya wewe. Niwakaribishe sana katika kipindi changu kijacho. Asanteni sana. Mimi ni yule yule wenu na Yungi. Kodi zinaendelea kufunguka. Karibuni sana. Asanteni. Subscribe, comment, like na kushare wote Mama Dini TV.